Viva Tanzania, viva! Hebu sikia sauti ya watoto wa Samia. Wana Ushetu, Kahama, Shinyanga. Tena kutoka BTM Afrika. Watoto wa Afrika. Maston, jambo la mama ni jambo letu. Mama Maston. Wa Tanzania tayari, mama tuko tayari we. Tanzania tayari, tuko tayari we. Tuko tayari kuhesabiwa. Sensa. Maendeleo, tuko tayari kuhesabiwa. Maendeleo yetu wa Tanzania, maendeleo yetu mimi na wewe. Mimi niko tayari, wewe je? Maendeleo yanaletwa kulingana na idadi. Watu tuko wangapi, iletwe ipi miradi. Warahisishie kazi viongozi, tusiwape taabu. Wanokosa uzalendo wataona kama adhabu. Watajuaje kama tuko wangapi wasipotuhesabu? Na kama unapenda maendeleo, hilo ndilo jawabu. Mimi bwana niko tayari, wewe je? Nipo tayari. Nasema je, niko tayari, wewe je? Niko tayari. Sisi vijana tupo tayari, kina mama wapo tayari, kina baba wapo tayari, paka vikongwe wapo tayari. Mimi bwana niko tayari, wewe je? Nipo tayari. Nasema je, niko tayari, wewe je? Nipo tayari. Sisi vijana tupo tayari, akina mama wapo tayari, akina baba wapo tayari, paka vikongwe wapo tayari. Mama Samia, rais wa nchi yetu, endelea kuliongoza jahazi mama. Watanzania tuko na wewe. Achi. Watanzania tayari, mama tuko tayari we. Tanzania tayari, tuko tayari we. Tuko tayari kuhesabiwa. Sensa. Maendeleo, tuko tayari kuhesabiwa. Sensa. Maendeleo, Shinyanga yote tayari, tuko tayari we. Ushetu yote tayari, tuko tayari. Sabiwa. Sensa. Maendeleo, tuko tayari kuhesabiwa. Sensa. Maendeleo yetu. Chifu Hangaya mama, chifu wa machifu Tanzania nzima. Nasi katika jimbo la Ushetu tunaye chifu Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani Mbunge. Unawezaje kumtenganisha Samia na Watanzania? Samia Selema, Selema Selema, Tanzania Selema, Selema Selema, Cherehani Selema, Selema Selema, Ushetu Selema, Selema Selema. Kila siku miradi inazinduliwa, vituo vya afya, maji na barabara vinazidi kuboreshwa, kazi inaendelea, tunawaombea. Unawezaje kumtenganisha Samia na Watanzania? Unawezaje kutenganisha Cherehani na Wanaushetu? Samia Selema, Selema Selema, Tanzania Selema, Selema Selema, Cherehani Selema, Selema Selema, Ushetu Selema, Selema Selema. Wapi Mheshimiwa Hussein Bashe? Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mbunge wa Jimbo la Nzega Mjini. Umesikia hii? Shinyanga yote tayari, tuko tayari we. Ushetu yote tayari.
kupendeza. Naona viongozi mbalimbali wa kiserikali. Wapi mgeni rasmi? Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Mama Sofia Mtema. Akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa kimkoa. Wapi mheshimiwa Mabala Mlorwa? Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga. Tunaye pia mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kahama. Mheshimiwa Festo Kiswaga. Wilaya yako hii mzee, jitikise kidogo. Wapi mbunge wa jimbo la Ushetu? Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ushetu, unatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa ruzuku ya mbolea. Lakini pia unatukumbusha kuwa sensa ni muhimu kwa maendeleo yetu. Na sisi tunasema imeisha hiyo. 23 mwezi wa 8 mama na jambo. Ninasemaje? Mama Samia ana jambo. Jambo la mama. Jambo letu tunalibeba. Kwa Tanzania. Jambo la mama. Jambo letu. Jambo la Samia. Kwa Tanzania. 23 mwezi wa 8 mama na jambo. Ninasemaje? Mama Samia ana jambo. Jambo la mama. Jambo letu tunalibeba. Kwa Tanzania. Jambo la mama. Jambo la Samia kwa Tanzania. Vijana mpo, viva vijana, viva. Wapi Baraka Shemahonge? Mwenyekiti wa umoja wa vijana wa sisi ya mkoa wa Shinyanga. Haina kulala mzee. Wapi Tofi, the big mama, the one and only public influencer in town, mtu mwenye ushawishi mkubwa na kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi. Sikia hii. 23 mwezi wa 8 mama ana jambo. Ninasemaje? Mama Samia ana jambo. Jambo la mama. Jambo letu tunalibeba. Kwa Tanzania. Jambo la mama. Jambo letu. Jambo la Samia. Kwa Tanzania. 23 mwezi wa 8 mama ana jambo. Ninasemaje? Mama Samia ana jambo. Jambo la mama. Jambo letu tunalibeba. Kwa Tanzania. Jambo la mama. Jambo letu. Jambo la Samia. Kwa Tanzania.